Hebu tusubiri kidogo ndugu yangu. Mimi nachelewa soalnya mnaenda. Najua kana kuchelewesha. Mambo gani kila siku utesana mtu kama utaki mtaki mwambie. Sio kila siku nazungusha kesho. Nisikilize basi. Nisikilize tutachangiana. Mimi kukupenda kwangu sio. Kuna noti hapa. Sababu mimi nakupenda afu nanua mimi boya. Unielewa? Tutachangiana sasa hivi. Hebu nikubalie. Naomba unikubalie. Ah, basi hapo ya kupotea sio kuna wakati. Huyu analeta. Sio kuforce wewe ndio unaforce mimi nikuforce. Sikiza nikwambie. Wewe si nishakwambia kwa itakuwaje mimi usinitaje? Au nataka nikwambie kwa kutumia nini labda nitumie barua, nitumie washenga, nitumie watu majirani na marafiki wote waje kukwambia. Wewe iwezekani. Kwa sababu wengine mimi wananitaka mimi ndo nawakatalia. Wewe kwa nini usinitake? Ah, wewe unapokatalia wenzako na wewe ndo unapokataliwa leo. Sasa mimi wale naenda kuwakubalia, wale naomba naone kubalie. Yaani ukinikubalia naenda kuwakubalia. Hebu nielewe basi. Hebu nielewe. Uko unapenda kunitesa mtoto wako. Basi baba ni uchuro. Sawa najua kama uchuro. Basi nikubalie. Au kisawa kishua? Hiyo akishua hiyo nauza. Nisikilize basi. Kama mambo hata mimi kwetu naenda kuweka geti kwa ajili yako. Hebu nikubalie mambo yapate kwenda sawa, nikubalie. Kwa nini una force? Sitaki. Afsana unaponisomesha nyumbani hapo unaweza kusikia wasiwasi wako. Ah, acha babako lambo over ndani.